ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu jifichi popote pale, hata kunyaka tu na sauti yake. Uko wapi sasa hivi? Itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya you heard. Shilawadu, tunakuganda kama ruba. Timu nzima ya XXL ndani ya Tabora, maalum kwa ajili ya XXL jiwe la mwezi ambalo litafanyika kesho na mwanadada Nandi na ngoma yake ya Wasikudanganye, ndo imefanikiwa kuwa ngoma ya mwezi wa tisa, au sio? Mpango mzima utakuwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na usiku wake sasa ndo msimu wa fiesta. Shilawadu ndani ya Tabora. Shirika la wambea duniani leo lina ubuyu kwamba eti lakini yule dada yetu ambaye tuliwahi kumzungumzia anayeishi Dodoma, binti wa Kiarabu aliyedai kwamba eti ana kibendi cha ndugu yetu, ameshajifungua. Ndugu yetu kipindi kile alichomoa kwamba kibendi sio chake, leo mwanadada kajifungua, tupige naye story. Na je, ndugu yetu atakuwa amebadilisha mawazo, damu nzito kuliko maji, au hello. Mambo? Poa, unaendeleaje media? Naendelea vizuri na mwanangu. Nasikia umejifungua jamani. Nimejifungua mtoto wa kike. Acha, hongera. Yaani amefanana na baba yake, yaani kiboi lazima umbuke. Kweli? Yaani nakwambia kafanana kuanzia paji la uso, kafanana miguu, kafanana vidole hadi kucha. Hadi kucha? Yaani wewe acha. Umemwambia baba yake lakini? Nimemwambia lakini bado tu yeye ananikashifu tu kila siku, yeye kashifa zake. Anasemaje? Anamkataa. Yaani sogi, nakwambia ni hata sielewi nifanye nini jamani, huyu mwanaume akubali. Mbona matusi tena? Matusi kabisa. Yaani akaanza tu kunikashifu, yaani ananikashifu tu. Na kwenye kukashifu yake anakuwa anasema maneno gani? Anakuwa anasema maneno gani? Nani, Q-boy? Aniambia huyo mtoto sio wa kwangu, sijui takuta baba yake ndo umwambie. Sasa mimi nikamwambiaje? Mimi nikamwambia mimi yani kiufupi yani sijakusaliti chochote, lakini huyo mtoto ni wa kwako. Yule naye baba naye yule. Yaani sijui nimfanyaje, maana mtoto sasa hivi ndo anafanana na baba yake. Yaani hata kwetu hajachukua. Du. Yaani mweusi mtoto wangu, yani sio mweusi sana, yani maji ya kunde tu, tena masikio meusi kachukua kwa babake, yani hadi paji kila kitu, hadi pua kila kitu. Na wewe uchokuwa unahitaji kutoka kwake ni nini? Mimi nilitaka tu tusaidiane tu kumlea huyo mtoto jamani. Hivi kweli Sudi, mimi kwa uwezo wangu mimi nitaweza kweli kumlea mwanangu peke yangu? Hello. Oi. Q-boy, mambo vipi? Shwari, nangu. Shwari, wapi hiyo? Niko home. Sikia mzee baba. Kuna nani, kuna jamaa fulani kwa anaongea nao hapa. Nani? Media kana anasema bwana ameshajifungua. Yeye leo unasemaje? Media yule demo wako wa Dodoma yule. Mwarabu. Udi bara ni wangu wa Dodoma. Yule alikuwa na kibenda amejifungua bwana tangu tarehe 15 mwezi wa 9. Udi, hizo habari hizo yani ni habari za uongo hizo. Hapo mama yake ishamuomba sana aje tuonane, au ni mbaki sasa. Anaingia kushoto anatokea kulia, anaingia kushoto anatokea kulia. Hapo hivi habari ni kweli. Tunavyoenda mitandaoni zinaniharibia mimi ujue. Unaniharibia karia yangu afu mimi sipendi. Kwani kibendi kile ni cha nani? Yani mtoto atakuwa damu ya nani huyo? Wao sio na DNA, yote DNA tutapima.
Na DNA si mtoto hadi afikishe miaka miwili hapa kati mtoto anaishije mzee baba? Yaani ninachotaka mimi tukutane, mzazi wake mimi sura yake sijui. Unavyoongea, tunavyoongea. Ila binti sura yake unaijua. Binti sura yake naijua, na ndio maana historia ya ule demu ni kwamba ajawa yeye mwenyewe alikuwa na demu kama watatu wanne. Na hiyo issue tayari mimi nishaisolve kwa sababu nishaiweka clear kwa sababu yule demu alikuwa na wenzake na mimi kinachonifunza hapa paka leo na nazungumza ni dada wangu. Hatushindi.